Senator Wambua. Vijana, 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 musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, wa mama musilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mano madamano. Bado mandamano. Aya, aya. Vijana mko chonjo? Mko chonjo? Iki baba sana wapi nduru ya Raila Amolo Odinga? Mimi nataka niseme maneno mawili tu. Ya kwanza, baba asanti. Na Kalonzo asanti. Mada Karua asanti. Kwa sababu nyinyi mumeniweka katika ile team ya kunegotiate. Lakini nataka niseme jambo moja. Hiyo mumefanya tunaheshimu. Lakini sisi tuendelee tusiendelee, tutoboe tusitoboe. Baba, hiyo team tutakaa chini tutazungumza, lakini sisi tumeamua ni mazungumzo na maandamano sambamba. Ama mnasema namna gani? Tukiongea kule na nyinyi mnakaa kwa street, because these people don't understand any other language. Sawa sawa. Ya pili baba, mimi ni Mkristo. Baba yangu ni pastor. Baba, mimi nimesoma Biblia. Biblia inasema ati we are all created in the image and the likeness of God. Mimi nauliza, Gashia kwa kweli is created in the image of God? Wewe, yani ukiangalia Gashia, anakaa Mungu kweli? We want to listen. Munisikize. Mimi nataka nitumane ujumbe kwa huyo mtu munaita vile munaita, huyo Kashevia ama ni Kashagwa. Baba Kalonzo na mother, never answer that man again. That man is a one-term member of parliament. Ajui chochote. Mutuachie yeye na Sifuna na viongozi wengine, we will deal with them. Asante sana, Mungu awabariki. Haya, kwa haraka wapigie maseneta.